haimaanishi ya kwamba kulala kwenye chumba au kwenye nyumba yake haimaanishi ya kwamba ni lazima mtu atende kitendo cha ndoa. Almiqdaru alwajib min alqasam huwa ma dhakarnahu min albabit bi an yabqa indaha fi laylatiha bilmiqdari almutaaraf, yani kwamba kiwango ambacho anawajibika. Je, anatakana tu kuanzia magharibi awe yuko huko siji mpaka swala ya asubuhi? Wajibu ni mikdari, ni kiwango kile ambacho kinaeleweka. Amelala kwenye nyumba hiyo, amekuwa pamoja naye, anaweza kwenda saa 3, saa 4, saa 5, lakini akakaa mpaka asubuhi yake. Ndio miqdar almutaaraf, ndio kawaida ya watu katika jamii. Wa yakhtalifu bidhalika bi ikhtilafi alashkhas wal ahwal, na pia ndio inahotofautiana hali hii kwa kuangalia watu na hali zao. Labda kuna mtu fulani hali zao vile walivyo unaweza kuta huyu hali yake ni mbaya zaidi, anahitaji kuangaliwa zaidi, kwa mfano ni mgonjwa nini kwa hivyo unakaa naye zaidi katika masaa hayo kuliko labda huyo mwingine hamna tofauti shida. Huyo mwingine hana shida yoyote na nini huyu, lakini kwa usiku huo wake huyu labda ukae masaa mengi zaidi kuliko mwingine, hamna tatizo kulingana na hali zake ambazo yuko nazo. Wala yazamu muwaqa'atuha fi laylatiha, haimaanishi ya kwamba kulala kwenye chumba au kwenye nyumba yake haimaanishi ya kwamba ni lazima mtu atende kitendo cha ndoa. Muhimu ni kwamba uwe karibu naye, lakini pia haimaanishi ulale hiki chumba na yeye ati kwa sababu ni nyumba moja. La, chumba na chumba hiyo haihesabiki, inahitaji kwenye chumba kimoja. Wa hal yalzamuhu muzajaatuha fil firash, je, ni lazima awe atalala naye kwenye kitanda kimoja? Bi yanama kariba minha, yani kwamba alale kando yake kama ilivyo kawaida, na awe atampatia kwa mfano uso wake, asiangalie, asimpatie mgongo kwa baadhi ya nyakati. Kwa mfano nasema iliyo mashhur almashhur baina alfuqaha ridwanullahi ta'ala alayhim dhalik, ndio hivyo ndio inatakikana.